chief officers in the ministry, Bwana Joseph Wakucheri wa sports, na pia vile vile Madam Lea Hasandi, kwa msaada mkubwa ambao tumeshirikiana katika kufanya hafla hii ifane jinsi ilivyofanya. La pili, Your Excellency, nataka pia kushukuru caucus ya disability, haswa sana Madam Lucy Mdombi, Mheshimiwa Seka, wakiwemo pia Daktari Vitalis Masakwe, kwa mchango wao mkubwa wa kuhakikisha kwamba sheria ile ambayo ilipitishwa mwaka uliopita imepitishwa, na vile vile wanatusukuma kama wizara kuhakikisha kwamba tunatekeleza. Mwisho, Your Excellency, nataka nikushukuru sana. Nilipokuja kuzungumza na wewe kuhusu hafla hii, nilikuwa nakuja kuomba kwamba ukubalie hafla iendelee, kwa sababu nilijua kwamba haungekuwa na wakati siku ambayo tulikuwa tumeipanga Jumatatu. Ulinieleza kwamba unataka hafla ifanyike wewe mwenyewe ukiwa, na ndio sababu tumekuja hapa leo wewe ukiwa. Umeonyesha mapenzi makubwa kwa ndugu zetu wanao ambao ni walemavu, na mimi nataka nikushukuru haswa pia kwa kutuletea huyu mdhamini wa UPF ambaye ametuletea hizi wheelchairs. Your Excellency, nataka niwaachie hapo kwa kushukuru sana na kuhakikishia kwamba ile mipango yote ambayo umepangia na kutuwekea kama ruwaza, kama wizara, tutaweza kufanya juhudi za kuhakikisha kwamba tunatekeleza ile Bibilia ambayo waheshimiwa wamezungumzia. Hata mimi nimenunua Bibilia tatu, moja nimeweka kwa gari, moja nimeweka kwa ofisi, ingine nimeweka nyumbani. Kama hiko shetani atembelee wapi, ili tusongeshe kazi ya walemavu na wananchi wa Kakamega mbele. Yote ninataka niwatie hapo, na kwa heshima kubwa nimwalike mwenzangu Bwana Owori achukulie kuanzia hapo fursa hii. Asante.